Inategemea mumetengana kwa sababu ya nini. Kuna kutengana ile wazazi uingilia ndani kawafanya mukawa mbalimbali. Na inategemea saa nyingine ni maneno wa watu mulisikia ambayo mume akiyafuatilia anarudi anapata anaona mulipotozwa kwa kusikiza maneno. Kwa hivyo kama ikifikia mwe mulitengana kwa sababu kuna kisababu kama kile, na kila mmoja wenu ajirudi aone pale alifanya kosa, ni sawa kupokea ile zawadi. Na kama zawadi zilikuwa zaletwa kwa sababu ndio urudi na mambo ni yale yale, pale nitakwambia usipokee. Na wewe mtoto wa kike ukijua uliudhika zaidi ile, wewe hutaridhia tena kumrudia mume wako ama kijana wako ama nani, usimfanye factory ya kukutafutia, ya kukuchimbia, ya kukuletea. Na wewe mtoto wa kike unapowaacha, wacha kabisa. Usiache ukimuona akipita unavitaka, usiache ukimuona wamuomba. Uache pia kumshikia simu kumwambia, oh najua baby ndio tulikosana, lakini mbona wewe ndio mtu wa karibu utanistiri, hebu nitumie 200. Pale ndio unajileta chini kabisa, ndio unaona mwanaume mkirudiana naye ndio ataona huu bado anaja na mimi, naye atazidi kuleta ndio muwe naye pamoja. Ndio zinakuja vile vikwazo vya kupigana, vinakuja vikwazo vya kufukuzana, vya kusumuliwa, nilikupa, nikafanyia, nitafanyia, vyote hivyo. Kwa hivyo sitoki, atakwambia sitoki. Na wewe tayari labda umepata mwingine wa kukustiri, wa kukushikilia, huoni huku tena. Ndio panafika hakuna maelewano, kukifika sasa inakuwa ni vita na kuuana. Mm-hmm. Kwa hivyo wewe tu chagua. Na wewe mwanaume ukiwa na mkono wa kutoa, toa ukijua unaoa, usichelewe. Unatoa, oa. ndio usione unachezewa kamari. Juu utatoa, utoe, utoe, utoe. Kitambo sasa wajitarisha kuoa, ashapata mwingine alikuwa akimpa zawadi kubwa kuliko zile zako. Labda ulikuwa wapelekwa kunywa uji kama Mr. Hila alisema. Na amekuja mwingine na pajero ilikuwa hapo nje. Fadhili ameingia kupigia ni papa babies. This is yours. Ha. Ndiyo hapo aonekani. Mambo ndiyo aonekani kabisa. Kwa hivyo wewe ukijituma kumpa mtoto wa kike, kuwa umejua ni nini wafanya. Usiwe tuwe watunza uamboe, oh, ulitunza sana. Ukitunza wenye kucheza taarabu, watunza kwa sababu umeona viuno vyao vile vimetembea bwana. Na wewe unapotunza, jua huyu namchukua we mama watoto. Sio utunze mbaka umesikia Rashi. Kupenda bure tu mtoto wangu kwa kusimama na msimama na kubwaga. Unaona? Ndipo hivyo. Mapenzi ni hivyo. Toa hapa pale unaona hapa pana faida na wewe. Usitoe patapotea kama unacheza charity. Manake ukicheza charity kwa mtoto wa kike, hapo wewe umelala hoi. Manake wewe zile utatoa labda ziwe nyembamba, na ule naye mwingine ataleta yuatoa labda ni vikubwa.